Owen leo amefanya ile kitu. Mambo ndio ile sasa. Jalasa ameingia kwa boma. Christmas bado sisi tunapiga Christmas. Today is Christmas, tomorrow also. Sisi tunaendelea na Christmas bwana. Jalasa bwana. Hilo lipoka. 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 Hiyo ni lipoka. Lipoka. Hii ni nyeni. Inyeni. Hii ni nyama. Hiyo yote ndio kwa jamaa alikuwa Ebu Chinga Primary School. Ebu Chinga. Akatafuta kende shisiru. Akenda, imagine, from Ebu Chinga Primary School, akenda Shisiru Primary School, na kaleta mtu wa Shisiru Village. Don't. Niambie bwana. Hii maneno unaona itakana. Itakuwa sawa. Owe nebu kuja hapa bwana. Duko hapa ushago bwana. Eh. Duko ushago bwana. Yala pia hizo video hii. Yala. Raptor. Huyu kijana tumwambie aje bwana. Kijana atoe makuta mastori. Chama ime. Sasa saidi. Tuna record bwana. Jalasa anakuja kutembea huko. Tumesikia fiti sana. Eh. Na mheshimiwa wako hapa na pia hapa kuna jamaa wa UDA regional manager hapo hapo na mimi ni msanii tu wa kawaida. Sasa kwa kina Owen na kwetu hapa home ni kama 25 minutes. Yeah, 25 minutes. 25 minutes. Huyu akasema Christmas tukule pamoja. Ni lunch. Amekuja lunch na mimi kesho naenda kwao lunch. Ah, very good. Amekuwa fit sana. Na ulete huyu jamaa. Asante sana. Mimi ndio ameingia. Mrembo wangu huyu. Eh? Sasa ingia bwana. Me I'm recording. Thank you. I felt so welcome. You're welcome anytime. Yeah, anytime hapa home. Umekula nini? Kwa Kiluya. Umekula nini? Umekula nini kwa Kiluya? Ma lipoka. Imechemka lipoka. Lipoka. Mshereha. Tumeka mshereha kwa lipoka. Na umeona sasa kuku ikoje? Kama hosti. Hapo kuku. Good one, good one. Thank you guys for hosting us. Yeah. We appreciate. Karibu sana. Sikose. Sikosi. Naingia pale. Niona wale wa Masai. Wacha mrembo kipeleke. Sawa. Owe. Yeah.